msomaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Reserve Flyover. Ni wakati mwingine mzuri, naomba tuzidi kuombea nchi yetu ya Kenya. Tuombe kuwe na amani, ugonjwa ifike mwisho, ili mwili wa Kristo ukaweza kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Na tena tuombee kwa sababu hata mashule, watoto wanarudi mashule, na tunajua kwamba tunahitaji tuombee ili wapate na wakati wa kusoma, kwa sababu wakati mambo inahairishwa kuna kuwa na dread ya masomo na inaleta shida katika maisha ya wanafunzi. Tuzidi kuombea na tuombee nchi yetu ambayo tunaipenda. Nchi yetu itazidi kuwa nchi yetu, tuiombee ili Mungu akaonekana, Mungu akasimama katika jina la Yesu Kristo. Na tena tuombee hii mambo ya masiasa, tuombe ili kuwe na umoja na amani katika nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka niwaambie kwamba tena na tuzidi kuomba kwa sababu ya mambo ya watu kutoana uhai, watu kumalizana, ifike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Kufanya hayo, Mungu aende kutubariki na kututenda mema katika jina la Yesu Kristo. Wewe uko hapo, ningetaka nikupatie namba ambayo unaweza tumia kwa prayer line, au wakati mwingine unaweza tuma sadaka yako au fungu lako la 10. Tumia hii namba 0722 26 63 13, 0722 26 63 13, au 0722 61 59 90, 0722 61 59 90. Ukitumia hii namba, Mungu ndiye kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana. Funga macho yako, inua mikono yako juu. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako Bwana. Tunakushukuru, tunakuinua. Asante kwa sababu ya kila kipindi na ibada. Asante maana Mungu tumekuona. Yes. Imefika ni wakati mwingine wa mnenaji wako Bwana. Yes. Tunamuinua mbele zako mtakatifu wa Israeli. Yes. Tunaomba umimine mafuta ya Roho Mtakatifu. Yes. Anapokuja kusimama mahali hapa Bwana. Yes. Akaongea sawasawa na mapenzi yako. Yes. Mimina mafuta ya Roho Mtakatifu. Yes. Wachilia neema na malaika wako Bwana. Yes. Watu wako waweze kuelewa na kuweza kufahamu. Yes. Tunakemea kila roho za usingizi. Shide. Na kila roho za utatanishi. Shika mateka kwa jina la Yesu. Yes. Katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Makofi mazuri kwa Yesu. Tufungue Biblia zetu, tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Zaburi 29. Zaburi 29. Zaburi ni 29, na tusome. Mpeni Mwenyezi Mungu heshima, enyi viumbe vya mbinguni. Semeni Mwenyezi Mungu ni mtukufu na mwenye nguvu. Semeni jina la Mwenyezi Mungu ni utukufu. Mwabudu katika mahali pake patakatifu. Sauti ya Mwenyezi Mungu yasikika juu ya maji. Mungu mtukufu agurumisha radi. Sauti ya Mwenyezi Mungu yasikika juu ya bahari. Sauti ya Mwenyezi Mungu, Mungu ina nguvu. Sauti ya Mwenyezi Mungu imejaa fahari. Sauti ya Mwenyezi Mungu uvunja mierezi. Mwenyezi Mungu avunja mierezi ya Lebanoni. Uirusha milima ya Lebanoni kama dama, mlima ya Zeloni kama mwananyati. Sauti ya Mwenyezi Mungu hutoa miali ya moto. Sauti ya Mwenyezi Mungu hutetemesha jangwa. Mwenyezi Mungu hutetemesha jangwa la Kadeshi. Sauti ya Mwenyezi Mungu hutikiza mivure. Hukunywa majani ya miti mstuni, na hekaruni mwake wote waseme utukufu ni kwa Mungu. Mwenyezi Mungu ameketi juu ya gharika. Mwenyezi Mungu mfalme atawalae milele. Mwenyezi Mungu na awape watu wake nguvu. Mwenyezi Mungu na awabariki watu wake kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Asubuhi ya leo nataka kuongea habari ya sauti ya Mwenyezi Mungu.
Sauti ya Mwenyezi Mungu ina nguvu. Sauti ya Mwenyezi Mungu ina uwezo. Mungu akiongea akiwa mbinguni, akiongea juu ya maisha yako inabadilika. Mungu akiongea akiwa mbinguni, ikiwa hauna mtoto unapata mtoto. Mungu akiwa mbinguni, akiongea na wewe siku ya leo, ikiwa hauna kazi unapata kazi. Kuna sauti moja hapa iko na nguvu, naye ni sauti ya Jehova. Siku ya leo naongea kuhusu sauti ya Mwenyezi Mungu. Sauti ya Mwenyezi Mungu si kama ya watu wenyu. Sauti ya Mungu si kama sauti ya rafiki. Sauti ya rafiki anaweza kukuahidi kitu na ikose kutendeka. Mwanadamu anaweza kukuahidi na akose kukufikisha mahali unataka. Lakini sauti ya Mungu ikiongea asubuhi ya leo itabadilisha maisha yako. Sauti ya Mungu ikiongea itabadilisha ndoa yako. Sauti ya Mungu ikiongea itabadilisha afya yako. Biblia inasema sauti ya Bwana ina nguvu. Sauti ya Bwana inaondoa milima. Sauti ya Bwana inaondoa miti inaoitwa Lebanoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika mji wa Lebanoni kulikuwa na miti ambayo haikuwa inaangushwa, lakini Biblia inasema ya kwamba sauti ya Bwana ilikuwa inang'oa hiyo miti. Nataka kukuambia kuna mambo ndani ya maisha yako ambayo imeremaa, ambayo umejaribu kuing'oa lakini wewe unashindwa. Kuna mambo unajaribu kuibadilisha lakini wewe unashindwa. Lakini sauti ya Bwana ikiongea siku ya leo itabadilisha maisha yako. Sauti ya Bwana ikiongea itabadilisha hiyo mambo imekulemea katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba sauti ya Bwana inaondoa milima. Haleluya. Nakuambia siku ya leo kuna mambo imekuwa mlima ndani ya maisha yako, lakini Jehova siku ya leo hiyo mlima unaona kuna sauti itaondoa. Hiyo mlima unaona kuna sauti inaondoa. Sauti ya Jehova si kama sauti ya watu. Kuna sauti moja ikiongea leo maisha yako itabadilika. Haleluya. Bwana asifiwe. Sauti ya watu itaongea ikuambia utaweza. Sauti ya watu itaongea ikuambia kuna mahali unaenda, lakini sauti ya Bwana ikiongea leo sauti ya Bwana ikiongea leo mambo itabadilika. Sauti ya Bwana ikiongea na wewe iseme utaolewa. Hata sauti ingine ikiongea sauti ya wanyama, kuna sauti ya ndege, kuna sauti ya watu, lakini sauti ya Bwana ikiongea leo, ikiongea leo maisha inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameongea, watu wamenena juu ya maisha yako, watu wamekunena, lakini siku ya leo hiyo ni sauti ya watu. Hiyo ni sauti ya watu inaongea kinyume na wewe, lakini sauti ya Bwana ikiongea siku ya leo. Biblia inasema sauti ya Bwana inarusha nyati na inatupa bari. Na kuambia leo sauti ya Bwana ikiongea leo, hiyo shida uko naye itarushwa pale. Sauti ya Bwana ikiongea leo, hiyo magonjwa itarushwa pale. Oh my God. Sauti ya Bwana ikiongea leo, hiyo corona itarushwa pale. Sauti ya Bwana ikiongea leo, hiyo utasa itarushwa pale. Haleluya. Sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana. Ya Jehova. Yes.
ukiongea leo ndani ya maisha yako, sauti ya Bwana itabadilisha hiyo hali yako ambayo unapitia. Sauti ya Bwana itabadilisha hiyo toa yako. Sauti ya Bwana itabadilisha hiyo biashara yako. Biblia inasema Jehova kuna nguvu amekalia bahari na kiti yake imekalia juu ya bahari. Jehova bahari wewe hauwezi kanyaka. Jehova na kanyaka leo, bahari wasifika. Jehova anafika leo. Haleluya. Kuna sauti ya Bwana. Na inaongea na watoto wake. Kuna watu wameongeleshwa. Wengine wameongeleshwa na washau. Wengine wameongeleshwa na waganga. Wengine wameongeleshwa na devil worship. Wengine wameongeleshwa na madua. Lakini hizo sauti zote zinaenda kuotoka. Amen. Kwa sababu kuna sauti inaongea juu ya maisha yako. Sauti ya Bwana. Biblia imesema tumpatie utukufu katika mlima wake, tupatie sifa katika mlima wake, mahali patakatifu katika bonsaya, mahali patakatifu, mahali tunaabudu Bwana, tupatie utukufu. Kwa maana siku ya leo kuna maisha yako inaenda kubadilika. Kuna maisha yako inaenda kubadilishwa. Tupatie utukufu katika hiyo shida, katika hiyo mateso. Muinua Jehova, mutukuza Bwana katika hiyo magonjwa. Sifa ni za Bwana, mupatie utukufu katika mahali pake pa kuabudiwa. Tumwambie Baba, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Jehova unayetembea hata juu ya maji. Wewe ni Mungu unatembea kwenye jangwa na unabadilisha. Siku ya leo Jehova anatembea juu ya maji, juu ya maisha yako. Anakutembelea, anatembelea nyumba yako, anatembelea ndoa yako, anatembelea familia yako, kwa sababu katika sifa, katika kumwabudu, sauti inaongea, sauti inaongea. Wakati wewe unatukuza jina ya Jehova, wakati unamuinua, sauti inaongea, inasema milima yote inaotolewa, jangwa yote inaotolewa, shida yote inaotolewa ndani ya maisha yako. Maiko tariba tariba mosaya, sauti ya Bwana itatembea leo, ikitembea itabadilisha maisha yako. Ni wakati wako wa kuongea na Mungu wako na kumwambia nahitaji sauti yako. Imeokereshwa na sauti mingi nimesikia, sauti mingi nimesikia wakiongea, nimewasikia lakini nena, lakini leo Jehova nataka sauti yako. Jehova nataka sauti yako. Wakasema hautaendelea, wakasema watoto wako hawatabarikiwa, wakasema watoto wako hawatasoma, wakasema wacha tuone kama ndoa yako itaendelea. Oh my God, wakasema wacha tuone kama hii biashara itaendelea. Hiyo yote ni sauti ya binadamu. Hiyo yote ni sauti ya watu. Kuna sauti, kuna sauti ya Jehova inaongea juu ya maisha yako. Oh my God, sauti, sauti, my God, Jehova anabadilisha maisha yako. Biblia imesema atavunja vunja miti ya Lebanoni.
inaitwa kwa Kikuyu, inaitwa metarakwa, metarakwa. Nekunago metarakwa. Nasema leo miti ya Lebanoni itafuja fujo, itafuja fujo. Ikumaanisha Jehova ako na nguvu ya kufuja kila maroho, kila maagano, kila uchawi, kila ugaka, kila maroho ya devil worship ataifuja. Ni Mungu amesema, Jehova sauti yake ina nguvu na ina uwezo wa kuvunja kila mierezi ndani ya maisha yako, kila mierezi. Unajua kuna roho, kuna roho hata ukijaribu kufuka na kuomba haitoki, lakini leo Jehova ataivunja kila mierezi, ataivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho inaandama maisha yako kinyume na sauti ya Bwana, siku ya leo inaondolewa ndani ya maisha yako, inaondolewa ndani ya maisha yako. Jehova ameshuka na amesema, amekalia juu ya bahari, anatazama kile kinafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Na anasema katika kile kiti chake cha enzi kimeteremuka mabekemekoze rekaboseke. Siku ya leo anaongea na watu wake na anawaambia, watu wake watainuliwa na watatukuza jina la Jehova, wataliinua jina la Jehova. Mungu amesema atawapatia amani ndani ya maisha yenu. Nasema leo na my God analeta amani ndani ya maisha yako, analeta amani ndani ya ndoa yako. Siku ya leo kuna sauti inatetemesha, inatetemesha. Jehova amesema itatetemesha milima yote, milima yote ya Sirioni na Lebanoni itatikiswa, itatikiswa. My God, shida yako inatikiswa, ugonjwa yako inatikiswa, magonjwa yote inatikiswa. Kuna sauti inatikisa, inatikisa, mapepo inatikiswa, uchawi inatikiswa, na jini inatikiswa, laana inatikiswa, na shida inatikiswa. Kuna mgurumo, kuna mgurumo, inaguruma. Simba wa Yuda anaguruma, simba wa Yuda anaguruma, akiguruma ndani ya maisha yako, maisha yako inabadilika. Kuna mugurumo, inaguruma, simba wa Yuda, simba wa Yuda. Jehova anatikisa, anatikisa. Kuna mugurumo, inaondoa hiyo shida yako, inaondoa hiyo utasa yako, inaondoa kila shida ndani ya maisha yako. My God, chakarabo, sauti ya Bwana inaongea na maisha yako. Mahali wewe ni mgonjwa, kuna msukumo wa Roho Mtakatifu, kuna mugurumo unavunja hiyo magonjwa yote, kuna mugurumo inagurumisha siku ya leo. My God, sauti ya Bwana inaongea leo. Wewe uko hapo na uko na mugonjwa, ako hospitalini, ako nyumbani, kuna mugurumo dakika ya sasa, dakika ya sasa, kuna mugurumo
unatigisa hiyo mashida yote, unatigisa hiyo mapepo yote, my future chandara babori. Fanya hivi, tigisa mwili wako, kuna mugurumo, unatigisa, unatigisa, sema leo kuna mugurumo, kuna kutigiswa makarabazaya. Wakati unatigiswa, mapepo inaondoka, majini inaondoka, shida inaondoka, ufukara inaondoka. Simba wa Yuda anaguruma, anaguruma, matakarobo shandarabobosa shekerebabori. Oh, haleluya, resha kabozai. Oh, yes, rekabozai. Yes, simba anaguruma, anaguruma, anatetemesha. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna watu walikuongea, ndio. Kuna watu walisema hii mwaka, ndio, hata ukimaliza ni Mungu. Kuna watu waliongea, ndio, wakasema wacha tuone Mungu wako, ndio. Kuna watu waliongea, yes, wakasema hiyo ndoa yako ikirudi, ndio, tutajua uko na Mungu, ndio. Na mimi ninasema leo, hizo zote ni sauti ya wanadamu, hiyo sauti zote, yes. Oh my cuter, hey. Sikia wewe, yes, kuna sauti ulisikia siku ya leo, sema sauti yote, sauti yote ambaye nilisikia, sauti yote ambaye nilisikia, watu waliongea na wengine nikasikia, nikasikia wakiongea, nikasikia wakiniongea, hata nikaambiwa wamekuwa wakiniongea. Hizo sauti zote si sauti ya Mungu, hiyo ni sauti ya watu. Siku ya leo hiyo sauti yote tunaiondoa, hiyo sauti yote tunaiondoa ndani ya maisha yetu. Siku ya leo, siku ya leo, kuna sauti tumekuwa tukisikia, na hizo sauti tunasema, tunazitupilia mbali. Sema hizo sauti, hizo sauti sitaki kusikia, hizo sauti nataka leo nisikie sauti ya Jehova. Sikie sauti ya Mungu siku ya leo, sauti ya Mungu inakuambia, watu wa Mungu watapatiwa amani. Nataka kukuambia, amani haitashuka ikiwa una kazi, amani itashuka ikiwa una visa, amani haitashuka ikiwa unalia ndoa. Na kuambia leo, sauti nasema, sauti nasema ya kuapa, sauti ya Bwana inarusha mnyani na mtoto wa nyani, inarusha pali. Nasema leo, hiyo sauti tunairusha pali, tunairusha pali, hizo sauti tunarishura, tunarusha sasa, hiyo mapepo, hiyo majini, hiyo ushawi, hiyo ugata. Sema leo, hiyo sio yako, sio yako, hiyo ni ya watu, hiyo ni ya nyanya yako, hiyo ni ya babu yako, hiyo ni ya watu wetu. Nasema leo, mimi niko kwenye mlima mtakatifu wa Jehova, mahali anasema kumpatia utukufu, na utukufu wote urudie Jehova. Na kuwapia leo, sauti itashuka na wewe utaona Bwana, wakati mapepo itaondoka utatukuza Bwana, wakati majini itaondoka utasifu Bwana, wakati utabarikiwa utasifu Bwana. Rakabuzai, sauti ya paa. Oh, yes. Sikia, sauti ya Bwana inaenda mpaka kwenye jago, ndio, na inatikisa jago, ndio. Nasema leo, yes, jagwa yote ndani ya maisha yako, ndio, jagwa ya shida, yes, jagwa ya umasikini, ndio, siku ya leo, yes, wakati Jehova, yes, anatoa sauti yake, ndio, anatikisa hiyo jagwa yako, yes, na jagwa inaondoka. Amen. Unajua mahali kuna jagwa, hakuna mvua, hakuna chakula, hakuna kazi, hakuna pesa. Siku ya leo, leo ni itikisa.
itigizwe, itigizwe, na itoke mvua. Nasema siku ya leo, shida yote imeandama maisha yako. Siku ya leo, inaenda kuondoka, inaenda kuondoka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uko hapa na ujapokea baraka yako, au japokea kazi yako, au japokea biashara yako, au japokea pizza yako, au japokea afya yako. Nasema leo, sauti ya Bwana ni neno la Bwana, neno la Bwana liko na nguvu na liko na uwezo. Na Biblia inasema hivi, neno la Bwana halitashuka na limrudie bure. Nasema leo, hiyo neno ukalipokee. Pokea leo, pokea, pokea, pokea neno la Jehova. Pokea kazi yako, pokea biashara, pokea afya yako, pokea mtoto, pokea, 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 pokea. Nasema sauti ya Bwana yaondoa roho ya kifo, inaondoa mashua ndani ya maisha yako. Sema leo, roho ya kifo, roho ya kifo, ondoka kwako, ondoka kwako. Sema leo, fungua kinywa. Sema leo, roho ya kifo, hauna uwezo. Roho ya kifo, hauna uwezo. Esha kabaza. Oh yes. Robo shakara baburi bakonta la basha. Sauti ya Bwana, ya Bwana itaondoa kifo ndani ya maisha yako. Ndio. Corona ikuje. Yes. Ikisikia sauti ya Bwana. Ndio. Ikiwa ilikuwa inakuja kwako. Yes. Inasikia sauti ya Bwana ndani yako. Ndio. Na inatoka na inarudi kule ilitoka. Amen. Katika jina la Yesu. My God. Nasema siku ya leo. Yeah. Wewe si wakukufa. Yes. Wewe ni wakuishi. Amen. Kwa sababu kuna sauti. Yes. Imekuwa ikiongea na wewe. Ndio. Ikiwa uliona. Yes. Ukienda napo. Yes. Hiyo ni sauti ya Bwana. Ndio. Ulisikia. Yes. Na hiyo ngapo utaeta. Ndio. Shetani apenda wasipete. My God. Ikiwa uliona. Yes. Ikiwa umebarikiwa. Ndio. Hiyo baraka. My God. Lazima utaipokea. Nasema siku ya leo, yes, kila ulisikia na kila uliona lazima utapokea. Shetani apende asipende. Yes. Nasema leo, ikiwa ulihudumiwa ndani ya madhabahu na ukaambiwa, yes, utakuja kubarikiwa, yes, utakuja kuinuliwa, utakuja kwenda napo, yes, na kuambia, yes, sio sauti ya mwanadamu, ni sauti ya Jehova. Yes. Na hiyo sauti, yes, hata ikiwa itachelewa, hata ikiwa itakawia, yes, kila ninakuambia, yes, sauti iliyokaa, yes, na ikiwa sauti iliyokaa, yes, ni wewe upokee, yes, ni wewe upokee. Pokea sasa, pokea biashara, pokea kazi, pokea mtoto, pokea ndoa, pokea afya yako. In Jesus name, I receive it. Oh yes. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Sauti ulisikia. Ndio. Na ile sauti ulisikia. Yes. Either uliogereshwa. Ndio. Either ni Mungu alikuogeresha. Ndio. Either ni maono uliona. Yes. Kila ninataka kukuambia siku ya leo. Ndio. Sauti ya Jehova. Yes. Iko na nguvu. Yes. Na iko na uwezo. Ndio. Ikiwa ni Mungu aliongea. Yes. Na iwe si sauti ya ugali. Ndio. Iwe si kushiba ulishiba sana. Yes. Ni sauti ya Bwana ilikuongea na wewe. Ndio. Na ikaongea mara ya kwanza. Ndio. Na ikaongea mara ya pili. Ndio. Na ikaongea mara ya tatu. Ndio. Hiyo sauti usiupuuze. Kuna mambo Mungu anakuja kutenda ndani ya maisha yako. Amen. Mungu wako ako na nguvu. Amen. Mungu wako ako na uwezo. Amen. Mungu wetu ako na nguvu. Ni Mungu asiyeshindwa. Ndio. Ni Mungu akisema, yes, lazima atatimiza. Akisema utapata gari, yeah, lazima
lazima utapokea. Akisema siku ya leo utatoka hapa na dua yako irudi, lazima itarudi kwa sababu ni Jehova. Usiangalie tuko mwezi gani, tazama mbinguni na useme Jehova, nilisikia sauti yako na hukuniambia mwezi, lakini Jehova uliniambia mwaka huu nitabarikiwa, uliniambia mwaka huu nitaenda ng'ambo. Hata ikiwa kuna korona na korona inainuka na inaendelea kuinuka, sikiria sauti ya Jehova, sikiria sauti ya Jehova, sauti ya Bwana. Ikiwa ni Mungu alisema hata ifike that fast, December that fast, unaweza ingia ndege na uende ng'ambo. Ikiwa Mungu alikuahidi mtoto, hata ifike that fast, saa sita usikia mtoto akilia. I receive it now. Sauti ya Bwana. Sauti ya Dadi. Yes. Sauti ya Jehova. Yes. Si kama sauti ya watu wetu. Hapana. Watu wetu walituokea. Ndio. Wengine wakanena maneno mabaya. Yes. Wakasema hii wasichana wataolewa. Ndio. Wakasema hii ni kama maua. Ndio. Wakaongea maneno. Yes. Wakasema kuna mtoto utabarikiwa. Yes. Lakini nataka kukuambia. Yes. Wewe ulisikia wakiongea. Ndio. Na hata ikiwa haukusikia wakiongea. Ndio. Ulisikia watu wenyu wakisema. Ndio. Lakini nakuambia siku ya leo. Ndio. Hiyo sauti yote waliongea. Yes. Nakuambia hata mimi waliniongea. Ndio. Na wakasema hakuna mahali wanaenda. Ndio. My God. Wacha nikuambie. Tukiwa na my brother, hata tuliitwa watoto wa maraya. Na kuambia ukweli wa Mungu. Tukisikia na masikio ya. Lakini hiyo haikusuhia. Yes. My God. Sikia. Tulisikia. Tukiambiwa nyinyi ni watoto wa maraya. Lakini wacha nikuambie, hiyo sauti waliokea ilibadilisha maneno. Yes. Ilibadilisha mambo. Yes. Yes. Sometimes wakati unaokewa, hiyo ni chakula ya msafiri. Ndio. Wakati wanasema ati wewe hakuna mahali unaenda, ndio wanakuweka mafuta. Kia, najua wewe ni kama gari. Wewe ni kama gari. Na gari haina mafuta. Watu wanasemaga haitoki hapa. Haina mafuta. Walikuokea. Na kweli wewe ulisikia. Si ulisikia? Yes. Ulisikia? Yes. Na waliokea. Na kuambia, hiyo maneno waliokea si maneno yako. Hiyo ni maneno ya binadamu. Yes. Kuna neno inaokea leo. Yes. Na hii sauti inasema. Yes. Watu wa Jehova watatukuza Jehova. Yes. Hallelujah. Robo shakarababo. Thank you Jesus. Sauti ya wanadamu. In Jesus name. Lakini sauti ya Mungu inakuja. Sauti yenye nguvu na uwezo. Sauti ya Simba wa Yuda. Simba wa Yuda ana huruma. Simba wa Yuda ana huruma. Simba. Sauti ya Simba wa Yuda. Ninasikia sauti ya Simba wa Yuda. Simba wa Yuda ana huruma. Simba wa Yuda ana huruma. Unajua? Yo. Wakati huo tulikuwa tunalelewa na shosho yetu. Ehe. Na shosho yetu alikuwa mzee sana. Siku moja akaambia tukiwa hapo. Ichi he. Nishika kohora. Ate hivi jana unasema ni wako. Watakuja kukupiga. Ehe. Na tukasikia.
Lakini washa nikuambie saa hii wale walikuwa naambiwa watapiga nyanya yao ndio wanamulisha ndio wanamfarisha ndio wanakula ndio wanafanya kila kitu. Amen. Yes. Yes. Washa nikuambie watu wanakuogeaga kwa sababu ya vile wanakuona. Wanaangalia kwenyu wanafanya mahesabu. Wanaangalia kwenyu wanaona hakuna kisuri kinaweza toka pale. Lakini nakuambia siku ya leo wewe umekanyaga mahali hapa siku ya leo. Mungu wako abadilishe maisha yako. Walikuongea walikunena. Lakini nasema siku ya leo yule Mungu alibadilisha hata wewe yako na nguvu. Abadilishe maisha yako. Abadilishe kwenyu. Yes. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Abadilisha kwenu. Yes. Wale walikuwa wanaokea. Ndio. Mungu abadilishe. Yes. Na ikiwa kuna kitu walitumia. Yes. Wakatumia mambo zao. Yes. Ndio maisha yenu yaribike. Nasema siku ya leo. Yes. Mambo ibadilikane. Yes. Oh yes. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Najua siku ya siju ni Tuesday. Msichana alikuja hapa siju ni mruu ama ni mcharu. Sababu alikuwa na maisha ya shida. Ni mgani? Ule. Huyo dada anainua mkono hapa. Unajua alikuwa amenelewa kwa shida na umasikini. Wakati alikuja hapa Mungu sauti ya Mungu ikaongea. Ikamwambia dada utakuja kubarikiwa. Sasa ile kazi anafanya Mungu akambatia kibali mpaka wale wanafanya kazi nao wanasema anatumia ushawi na uganga. Kibali ya Mungu. Kwa sababu watu haonagi mtu akiinuka. Yes. Haonagi mtu akienda mahali. Wanakuogea ukiwa na shida. Yes. Wanakuogea ukiwa na mali. Mimi ninasema hivi. My God. Mubarikiwe. Yes. Waokeane mkiwa naye. Yes. I receive that. Washa nikuambie. Afadhali mtu akuite wa devil worshipper ikiwa umebarikiwa. Yes. Kuliko uko na shida na wanakuita wa devil worshipper. Yes. Nasema siku ya leo. Yes. Ikiwa ni Mungu anabariki. Yes. Mungu awabariki, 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 awabariki in Jesus name. Jesus name. Hallelujah. Masaa yangu imeisha. Masaa yangu imeisha. Imeisha. Lakini ninasema hivi. Wewe uko hapa na umesikia sauti mingi. Hizo sauti zote wachana nazo. Ndio. Yes. Ukisikia sauti nyuma, yes. Usiangalie nyuma. Hapana. Mshukaji anasema ukisikia upo inawika, wachana na upo. Wewe endelea na safari. Yes. Nakuambia wamekuokea miaka mingi. Ndio. Wamekuokea miezi mingi. Ndio. Lakini nasema siku ya leo. Leo. Sauti ya Bwana. Yes. Itembee ndani ya maisha yako. Yes. Ibadilishe maisha yako. Yes. Na ikiwa kuna kitu kinasuia. Yes. Ikiwa kuna mtu anakuombea maombi machafu. Yes. Hiyo maombi irudi kwake. Yes. Ikiwa kuna mshawi. Yes. Amesimama kinyume na wewe. Yes. Hiyo ushawi yake irudi kwao. In Jesus mighty name. Na kuwasha nakisema hivi. Yes. Sauti ya Jehovah. Yes. Ifanye kazi ndani yako. Yes. Ifanye kazi ndani ya nyumba yako. Yes. Ifanye kazi kwa biashara yako. Yes. Ifanye kazi kule kwenye nyumbani. Yes. Sauti ya Bwana. Yes. Ifanye kazi mahali popote utakuwa ukitembea. Yes. Nasema hivi. Pekine. Aujaisikia sauti ya Bwana. Lakini nasema siku ya leo. Yes. Hata ikiwa hautasikia sauti ya Bwana. Mungu akupatie dhamiri yake. Yes. Ya kukuongoza. Amen. Ukikutana na adui, Mungu anakuelekesha njia nyingine. Yes. Ukikutana na mshawi, Mungu anakuelekesha njia nyingine. Yes. Nasema siku ya leo. Yes. Sauti ya Bwana iko na nguvu. Ikiwa sauti ya Bwana inaondoa bahari, inaondoa milima, inaondoa jagwa, hata siku ya leo kile kimekuwa mlima ndani ya maisha yako. Yes. Siku ya leo kiondoke. Yes. Kile kimekuwa hakifanyi chochote ndani ya maisha yako. Yes. Siku ya leo kitikizwe. Yes. Kikitikizwa. Yes. Ile kibaya kiondoke. Yes. Kizuri kiingie. Oh yes. Hallelujah. Hata hiyo mfuko yako.
haipatagi kitu. Uyo mfuko kibeti yako. Yes. Kushika 10,000 ni shida. Yes. Kushika 20,000 ni shida. Yes. Kushika 1,000,000 ni shida. Yes. Nasema siku ya leo. Leo. Ikiwa kuna mugaka. Yes. Alisimama kinyuma na maisha yako. Yes. Akasema hakuna siku utabarikiwa. Yes. Leo atikize, atikize, atikize. Yes. Mpaka ushaishe. Kabisa. Ikiwa ni mimi. Yes. Nilikuwa nasema 1+1=11. Yes. Mtu alikuwa amerogwa. Si ujiga, si kuwa mujiga. Yes. Ni kurogwa. Ni kweli. Kurogwa. Kurogwa. Lakini nafurahi. Wakati tulikuwa tunaanza mimi ministry. Yes. Mtumishi wa Bwana aliambia mpaka ni nani alikuwa ameturoga. Hallelujah. Lakini wakati tulijua ni nani alituroga. Tukasema mishale yote back to the sender. Wakati ilirudi mambo ikabadilikana. Yes. Nasema siku ya leo. Yes. Hata wewe. Yes. Maisha yako Mungu ainene. Yes. Mungu aongee na wewe. Yes. Mungu aongee na kipeti yako. Yes. Aongee na biashara yako. Yes. Aongee na maisha yako. Yes. Aongee na watoto wako. Yes. Mungu aweza kukuinua. Yes. Inua mikono yako juu. Sema Yesu. Yesu. Mimi mtoto wako. Mimi ni mtoto wako. Nimesimama hali hapa. Nimesimama hapa. Baba unikumbuke. Baba nikumbuke. Watu wameniongea. Watu wameniongea. Watu wameninena. Watu wameninena. Lakini siku ya leo. Lakini siku ya leo. Jehova. Jehovah. Umeongea kuhusu sauti yako. Umeongea kwa sauti yako. Na tumesikia sauti yako. Na tumesikia sauti yako. Iko na nguvu. Iko na nguvu. Na iko na uwezo. Na iko na uwezo. Siku ya leo. Siku ya leo. Hiyo sauti. Hiyo sauti. Ikafanye kazi. Ikafanye kazi. Ndani ya maisha yangu. Ndani ya maisha yangu. Mtu samaji wangu umesikia roho Bwana, ningetaka sasa tuombe na wewe, na naamini ya kwamba Mungu atakubariki na kukutenda mema, na ninakualika hapa kanisani kwetu. Tuko hapa Ruisa Flyover katikati ya Jero Complex na TLM, Jumaine na Jumatano, kuanzia saa moja mpaka saa tatu, na kuanzia saa nne mpaka saa sita tumekuwa na huduma hapa kanisani, na Jumapili ni vile vile. Ukikuja Mungu atakubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na tena ningekuambia nikurudie hii namba, tumia hii namba kwa kutuma either prayer line au sadaka yako 0722 61 59 90. Ukitumia hii namba Mungu atakubariki, au tumia hii namba nyingine 0722 26 63 13, na Mungu atakubariki na kukutenda mema. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, naleta mtazamaji wangu mikononi mwako Mfalme, na anayetusikiliza Jehova, Baba namleta mikononi mwako Mfalme, ukazidi kumbariki, ukazidi kumuonekania. Tunaombea wale wagonjwa, wale Baba wako hospitalini, wako manyumbani, wale wako magerezani, wale Mfalme Bwana majeshi wako katika hali ya uchungu katika maisha yao. Wengine Baba wanashakura, wengine wana karo, wengine Mfalme ni wagonjwa. Tunaombea wote, tunaomba ukombozi, tunaomba amani katika maisha yao. Tumekata every spirit of calamity, tumekata roho ya watu kutoa na uhai, tumekata taro ya magonjwa. Tunaombea watoto wako Mfalme, wa mama analia bila watoto. Tunaombea Baba ukawapatie watoto, Bwana ukatembelea kila familia, kila jamii, kwa sababu wewe ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea, hadi wakati mwingine. Shalom, shalom, amen.